Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika An-Nashid, ukiletewa nami Abdurazak Ingutia. Ikiwa leo ni Ijumaa ambayo tupo ndani ya 13 la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na shukuru sana tumepata fursa ya kukumbushana mema na kukatazana maovu kama ilivyo ada baina ya Waislamu. Na kipindi kama kilivyo kawaida, ama kama meli ilivyo kawaida, haina nahodha mmoja bali na nahodha wawili. Na mimi nimefurahi kwa sababu leo ilikuwa ni tarehe 21 kwa wale watu ambao walikuwa wameanza kufunga Ramadhani Jumamosi, na kwa wengine ilikuwa ni tarehe 20. Na mimi kwangu nasikitika kwa sababu Ramadhani hii naona ni kama inaenda mbio sana. Na sasa hivi tushaingia katika kumi la mwisho ambayo ni 13. Na wengine hawana habari kwamba tumeingia katika 13. Na leo hii nimefurahi kwa sababu shehe atapata kutuarifu ni vipi tunafaa Waislamu kufanya katika 13. Vitu kama hivyo. Inshallah. Na Ramadhani hii nadhani tumesali Ijumaa ngapi, mbili ama tatu? Tayari tumesali Ijumaa, hii itakuwa ni Ijumaa ya tatu. Ya tatu? Naam. Ya tatu kweli? Ndio, ya tatu. Kweli ni Ijumaa. Sasa ni Ijumaa ya tatu. Ya tatu. Naam. Wewe umesali zote tatu, mimi nimejaliwa kusali mbili, alhamdulillah. Na tukaingia katika zile habari zetu za An-Nashid, habari ambazo huwa tunawaarifu watazamaji wa An-Nashid ambacho kimetokea katika hii wiki. Na tunaona kwamba tunasikitika kusema tumempoteza rais aliyekuwa wa Kenya, Mwai Kibaki, ambaye amekufa leo akiwa na miaka 90. Na hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu tukikumbuka tulipomwingiza rais Mwai Kibaki katika kiti ilikuwa mwaka 2000, na akawa rais wa Kenya kutoka mwaka 2000 hadi 2013. Na alikuwa rais ambaye alikuwa mcheshi sana, na alikuwa ni rais ambaye alikuwa mchapakazi. Na kusema neno kweli, wa Kenya watapata yani kuna ile pengo ambayo ameacha ambayo haitajazwa, kwa sababu ni rais ambaye tunaona maendeleo yake ukitoka kule nje unaiona. Na kwa Wakenya tunawapa pole familia ya Mwai Kibaki, na tuko hapa sote. Naam, ukiangalia katika moja wapo ya michango ambayo rais mstaafu ambaye amefariki Mwai Kibaki aliweza kutoa michango mingi sana, hasa katika uchumi na pia kimaendeleo. Hata ruwaza ya mwaka 2030 yeye ndiye ambaye alizindua, na pia yeye ndiye alianzisha mradi wa kujenga super highway ambao sasa hivi inatumika, na maendeleo mengi mengine sana. Na kabla hatujaendelea na kipindi cha leo, ningependa kumtambulisha Sheikh, kwa sababu naye pia anasema kuwa alikuwa na uhusiano na rais mstaafu ambaye amefariki, ambaye ni Mwai Kibaki. Na tuko na Sheikh Daktari Wakili Hassan Kinyomari ambaye ameungana nasi leo hii. Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana katika kipindi. Asante sana mtazamaji, ukiona nilivyoshika CMC wala DJ bila shaka ni vile wameona leo, kwa sababu niko katika nimeweza kushika mic na inshallah. Naam. Naam Sheikh, tuarifu uhusiano wako ulikuwa vipi na rais mstaafu ambaye amefariki, Mwai Kibaki, uhusiano wako ulikuwa vipi? Naam, kwanza sisi kama jumuiya ya Uislamu nchini Kenya tutoa salamu za rambirambi na pole zetu kwa familia ya mwenda zake marehemu rais mstaafu Mwai Kibaki. Kwa hakika rais Mwai Kibaki wakati wake, nilikuwa mimi ni mkurugenzi wa masuala ya kidini katika Baraza Kuu la Uislamu nchini Kenya, ama I was a director of religious affairs at the Supreme Council of Kenya Muslims. Na wakati huo wakati baraza lilikuwa lina nguvu sana, lilikuwa lina nguvu kubwa sana, na ilikuwa hakuna function yoyote ya serikali isipokuwa mimi ndio nilikuwa naenda kuombesha, mimi ama marehemu Ustadh Muhammad Shebwana. Na ikiwa sisi sasa sisi ndio tutume mtu. Kwa hivyo niliweza kumwombea rais tangu akiwa mamlakani, nikienda kwake nyumbani, nikienda kwake ofisini, nikienda kwake ikulu, nilikuwa nikimwombea sana. Na kumkumbuka kwangu rais Uhuru Mwai Kibaki, kuna siku aliniita kwa nimeombesha, na alikuwa akipenda sana tukiombesha anatuita kutupatia mkono. Hiyo katika marais wote nimemwona endi na hiyo tabia. Siwe kama Rais Uhuru Mwai Kenyatta, utamkuta mara nyingi tunaombesha na mpaka umtafute ndio msalimie. Lakini rais Mwai Kibaki mara nyingi sana alikuwa akiingia mahali kuna mashekh, lazima aje tusalimie. Na ikiwa mko mbali anakuita. Sasa siku hiyo aliniita nikiwa nimekaa mbali, akanifanya mkono hivi. So wakati naenda, askari akanikataza ule bodyguard. Akamwambia, nakumbuka sana alisema kubafu, ukuona nimemuita.
kama vile askari wewe utumiaga akili. Wewe yule askari unafikiri mimi naweza tu kutoka hapa niko nivuke podium kwenda kumsalimia rais kama hajaniita. Kwa hivyo ninamkumbuka kwa jambo hilo na kwa hakika nilifanya yeye very proud, hata nikiingia mtaani jamaa alikuwa ananiambia mtoto wa Kibaki umekuja. Na kwa hakika alikuwa ameniahidi safari moja kwa kuwa atanifanya pia balozi, ni kitu watu wengi wanajua. Sitaki kutaja watu ambao walikuwa hapo, lakini kwa bahati mbaya baada ya serikali kuingia nusu mkate ikawa ni ngumu mimi kufanya balozi. Lakini nataraji inshallah maombi hayo ya kuwa balozi ama waziri katika nchi ya Kenya ama PS yatakuwa bila shaka. Allah na Fatma, kuna mambo yapi mengine ambayo unayo katika hii ziara? Katika mambo mengine tunaona baraza kuu la maimamu SUKEM inawahimiza wa Islamu wale ambao wanataka kwenda haji mwakani, kwa sababu tuna haji itakuwa mwezi wa saba. Na sasa hivi wanaomba waanze zile preparation mapema, wakuwe na vitu kama pasipoti, wachukue familia ile fever. Na pia kuna mtu ambaye amepitisha miaka 65 hauruhusiwi kwenda haji. Na pia wamesema kwamba ile COVID-19 yani ni lazima kuchukua ile test. Na pia pale wamesema tukifika kuvaa barakoa ni kama kila wakati kwa hotelini kwako kwenye ile shamra shamra ya kuhiji lazima ukuwe umevaa ile barakoa. Na pia wanataka hepatitis B pia watu wachukue hiyo, meningitis pia, na pia polio pia watu wakuwa mchukua, na wanachukua wiki tatu kabla ya kusafiri. Sasa wengine wetu sami sijui, kwa sababu polio inaonekana ni kama watu wanapati hiyo chanjo wakiwa wadogo. Sasa sijui kama kuna ile chanjo ya wakubwa, kwa sababu wanasema wiki tatu kabla ya safari. Nadhani labda na Sheikh anatikisa kichwa, labda basi ana information ambayo tunaweza hitaji katika jambo hili. Tafadhali Sheikh. Natikisa kichwa kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika especially wa Kenya wa bara. Nataraji huone kama mimi ndio Mkenya wa bara ambaye amefanya haji mara nyingi zaidi. Kwa sababu nimefanya haji mara 18 alhamdulillah. Ni miaka tu ya COVID ndio sikuenda, kwa hivyo nilipoanza haji mpaka nifike wakati COVID sikuwahi kukata haji hata moja. Na hiyo masala ya kuvaa barakoa na masala mengine pia tunashukuru. Lakini kitu kama tunashukuru serikali ama mamlaka ya Saudi Arabia ni kwa kuwa wametupatia ile kota ile yetu 4500. Tulidhani watakata, lakini wametupatia. Na kuhusu polio, dada Fatma, polio hatupigwa. In fact polio wanakupiga kila mwaka. Na Saudi Arabia wana tabia moja, hata wale wamepigwa tukifika kule wanatupatia watu wazima. Unaitwa kuja mmoja mmoja, unapatiwa ile upite mbele. Kwa hivyo hiyo sindano ya polio iko. Hepatitis B ni muhimu sana kwa sababu ya watu kutumia chupa moja masala mengine. Na COVID-19 pia ni muhimu sana, mimi tayari nishapiga. Sina wasiwasi kwa hivyo mwaka huu inshallah Mungu akijalia nitakuwa katika Al-Kaaba. Lakini vile vile wamesema PCR lazima ifanywe 72 hours before travel. Exactly. Kwa hivyo mwaka huu kuna challenge. Watu wengi mambo haya hawatayaweza. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa Kenya wachache ndio watakuwa na haji mwaka huu. Kwa sababu uwezekano. Na napo wanasema unafaa kuwa na health insurance kwa sababu lazima, in case ukipata COVID pale igaramikia matibabu yako. Wamesema kila mmoja lazima awe na health insurance. Kwa hivyo ninaloambia Wakenya wanaopanga kwenda haji wajue haji ya mwaka huu lazima itakuwa ghali zaidi. Lazima itakuwa ghali zaidi masala insurance, na vile vile itakuwa haina raha kama haji zingine. Kwa sababu kuna application inaitwa Itamart kule Saudi Arabia. Ukiingia tu airport hivi utanunua hiyo kadi, utawekewa hiyo application. Kwa hivyo hauingii msikiti unavyotaka, utakuwa una book time ya kuingia msikitini. Na ukibook time ya kuingia msikitini ikipita, basi imekupita wewe. Kwa hivyo itakuwa ni haji yenye challenge kidogo. Na ndio maana umeona amekataa pia tumeka 65 kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, mtu ameka 65 kupata COVID iwaenda. Ingawa wazee wengi wanaomba sana kufa Maka, na ndio wanajua ndio wakati waende. Sababu ya pili, technology. Mzee akiwa peke yake hataweza kufuata technology. Hilo ndio walifikiria sana. Wakasema wacha wakae kule kwao. Baada ya kama miezi mitatu wataitoa tena, wakati mambo ya hizi applications zitakuwa kule. Na pia pilika zenyewe inahitaji watu wafanye haraka sana, na kwa watu wa Kongo itakuwa ni changamoto. Itakuwa ni changamoto sana. Sasa hizo utakuwa na kisha ukienda mahali hautumii dakika nyingi. Hata zamani ilikuwaga unaingia kama rauka unakaa sana, siku hizi iko na time yako, ikifika ikiisha unatoka. Kama imekupita hauna bahati. Na pia tunakuomba, wanasisitiza kwamba watu ambao wana kansa na pia ulemavu waruhusiwe kwenda kuhiji. Najua niliposikia walemavu nikajiuliza, kwa sababu mtu anaweza kuwa mlemavu lakini bado umri wake hujafika 65 lakini anataka kwenda kuhiji. Kwa nini watu kama wale wanakatazwa kwenda kuhiji? Dada Fatima, kwa hakika hatuwalaumu. Unajua haji ya mwaka huu itakuwa ni haji very challenging.
masala ya COVID-19, watu wale wameenda umra wanakuambia kwa kuwa kila kitu ni kuharakishwa siku hizi. Mm-hmm. Na geti yako ni ile ile. Siku hizi kila mahali unaambiwa ndio tukio utapitia na utatokea wapi. Kwa hivyo mtu ikiwa ni mlemavu dada Fatma kwa mfano mtu haoni. Mm-hmm. Inabidi sasa lazima awe na mtu wa kumuongoza. Mm-hmm. Kwa hivyo si rahisi. Na ikiwa wewe pia una labda mguu una shida, unakuta kuenda haraka mahali itakuwa ni tabu. Kwa hivyo naona kwa namna moja ama nyingine ni sawa, lakini ilitakana angalau waweze kuweka watu wa kuwasaidia kwa sababu wale pia Allah anawapenda na anataka wafanye haji inshallah. Mm-hmm. Tukiendelea tunaona kwamba ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambapo watu wanahimizwa kutoa zile sadakatu fitri, watu wasaidiane, tukumbukane wale maskini. Na tunaona na tuna sasa hivi msikiti wa jamii umetoa zaka na umetoa ile chakula kwa watu walemavu. Na sasa hivi wamechagua, tukiona wiki iliyopita walikuwa wanapatia watu ambao maskini, walikuwa wanaenda Kibira, Mkuru kwa Jenga, sehemu kama hizo. Lakini sasa hivi kitengo hichi cha pili wamechagua watu ambao wana ulemavu wa kusikia. Sasa watu kama wale wamepatiwa chakula, na wamepatiwa chakula ambazo itawasaidia Ramadhani nzima hadi ishe. Na ni jambo la kufurahisha kwa sababu kama kuna watu wanaotazama sasa hivi hawajui watu msaada vipi. Kuna mtu aliuliza kule pita na chakula kutoa lakini sijui nitoe wapi kwa sababu ninapoishi naona kila mtu anajiweza na Uislamu sio wengi. Sasa watu kama wale tunawahimiza, kama una chakula cha msaada ambao unataka kutoa mwezi mtukufu Ramadhani, peleka msikitini ama utafute wale maskini walio karibu nayo Waislamu, peleke pale. Naam. Mhm. Tukiendelea pia tunaona kuna hii Darul Khair Mkuru kwa Jenga imeanzisha ile mradi mpya, inachukua wale watoto ambao kutoka katika familia ambao hawajiwezi, wanatengeneza zile tasbih kutoka katika shanga na pia wanatengeneza zile begi za shanga pia na za ngozi. Na tunaona kwamba kutengeneza hizi tasbih na shanga wanazitengeneza na kuziuza katika bei nafuu. Na mwanzilishi wa mradi huu anaitwa Aisha Muhammad ambaye alianzisha kusaidiana na wafadhili. Kuna wale wafadhili ambao wanawafadhili kila mwezi. Na akipata pesa kama zile ndio anaweza walipo walimu wa pale, kwa sababu wanafunzi hawa hawafunzwi tu kutengeneza zile tasbih, pia wanafunzwa masala ya dini. Na tunaona kwamba walitoa ile hundi ya 100,000 walipatia hii zakat Kenya ambayo itasaidia Waislamu ambao wasiojiweza. Na hapo ndipo watu walipata kujua kuhusu mkakati huu wa Darul Khair. Ndio. Tukiendelea pia tunaona kuna hii habari iliyotokea Sweden au kuchoma Qur'ani. Na pia tunaona China haijafurahishwa na habari hii na inawahimiza watu kutoka Sweden waheshimu dini tofauti tofauti, kwa sababu akifanya kitu kama hiki inapelekea pale kunakuwa na chuki, kwa sababu Waislamu watu ni kama wanachukiwa. Na hii kuchoma Qur'ani ni kitu ambacho kilifanyika iliyopita na haijafurahisha wengi. Tunaona kama Turkey, tunaona Saudi pia imezungumzia maneno haya na kusema kwamba itapelekea kitu ambacho inaitwa Islamophobia, kwa sababu unajua ni jambo hili haijafanyika mara ya kwanza, ni kitu ambacho imeshinda kifanyika. Sasa hivi kufanyika tena unaona ni kama nchi hiyo haipati wale Waislamu wanaoishi pale heshima yao. Na si Waislamu wanaoishi pale pekee, kwa sababu tuna kitabu hiki ni kitabu kitakatifu ambacho inatumiwa na Waislamu. Na kufanya kitendo kama kile inawaudhi pia Waislamu. Sasa wanaomba wakuwe na ile heshima ya dini tofauti tofauti. Na umesema ni katika nchi ipi gani? Sweden. Yeah. Katika nchi hiyo, kwa ufupi kabla haujaendelea kwa sababu ya wakati, pia katika nchi ya Sweden ndio nchi ambaye Munshid anayefahamika kama Maher Zain anaishi huko. Kwa hivyo ni jambo tu ambalo ningependa watazamaji wapate kujua kwa sababu ya unasaba wake na nchi hiyo. Na pia tukija Kenya tunaona kwamba kuna hii baraza kule maimamu pia wanapinga ile ongezeko la nini school fees. Sasa hivi tunaona karo zinaenda kuongezeka. Yaani kuna ile mjadala ambao wako nayo sasa hivi ya walimu wakuu wa shule wanasema wanataka karo iongezeke, kila mwanafunzi alipe na zaidi ya 8,000. Sasa tunaona CPK wanapinga, wanasema kwamba karo ikiongezwa kuna chances are high kuna wale wanafunzi ambao hawataenda shule. Kwa sababu kama sasa hivi kuna wale wazazi ambao hawawezi wakaafford ile karo ya shule kwa sababu kwao bado ni expensive. Sasa wanaomba kwamba hii karo isiongezwe ndio wanafunzi, yani wale wanaotoka katika familia wasiojiweza wapate kupata elimu. Ni hayo tulioendelea katika habari zetu za anishi, na pengine ambaye ana swali
ataulize swali lake. Lakini kabla nimalize, kuna aliuliza swali hapa na anaegemeza swali lake kwa Sheikh Kinyo, anauliza kwamba kuna hii mkutano uliofanyika huko uliopita katika msikiti wa Jamia, na kuna wale waheshimiwa ambao walikuwa pale katika ile sala ya magharibi, kulikuwa na Ruto, Mdavadi na Mtangula katika safu ya mbele ya msikitini. Anauliza, je, kwa dini ya Kiislamu inaruhusiwa wale ambao sio Waislamu kusali katika safu ya mbele? Naam, shukrani sana kwa swala hili. Kwa hakika dunia yetu imebadilika, ambapo masheikh kwa hali za kiuchumi wamekuwa kiuza dini yao kwa kipato. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo haya alituuzia, alitueleza kitambo kutuambia kuna watu watauza dini zao kwa sababu ya pesa. Na wengi katika mashehe ambao huuza dini kwa sababu ya pesa. Kwa hakika imam anapokuwa anataka kuswalisha huwa lazima aangalie nyuma, aambie watu istau. Sawazisheni swafu. Na moja ya kitu ambacho kama imam anafaa kufanya ni kuhakikisha yule aliyosimama nyuma yake ni mtu ambaye kwamba ni mwanachuoni kama yeye. Ndiyo, kwa bahati mbaya imamu anaweza kutokwa ni upepo akawacha swala, ama choki kamkaba akawacha swala, yule aliyokuwa nyuma yake ndio piga step akaingia kuswalisha. Kwa hivyo masala ya wao kuswali, mheshimiwa Ruto, mheshimiwa Mudavadi na hao wengine, si ni makosa. Kwanza kidini mtu afaa kuwa ametawadha, kwanza mpiga shahada ametawadha, lakini hao si muhimu sana kwa sasa. Muhimu ni yule imamu ndiye alokosea kwa sababu ya kuwaweka nyuma yake direct. Alitaka au hapa nyuma yake kuna watu ambao kwamba wamesoma dini, ambao lao watakosea, kwanza watamkosoa. Kwa sababu hata mtu kukosea, wakati mtu akikosea utakuta samara nyingi, mtu akikosea hata Qur'an, yule aliyokuwa kando yake ndio umwambia. Sasa hauwezi wewe uko kule ndio umpigie kelele imam. Kwa hivyo hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, na tungeliomba kosa kama hili lisifanyike. Na naomba sana mashehe wenzetu ambao wana nafasi kuweza kutumiwa, tukimbie sana mambo kama haya, kwa sababu wengine kama sisi, kama tungekuwa tunatamaa kama hiyo tungekuwa mamilionea, lakini tungekuwa tumeuza dini yetu. Lakini tuliamua hatuuzi dini, tutaendelea pale pale tuko, almuradi dini ya Allah iwe iko mbele. Kabla hatujaingia kwa mada leo, ningependa kwanza ufafanue nguzo za swala na masharti ambayo mtu anafaa kutimiza ili aruhusiwe ama swala yake ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tutasema kwa ufupi, ndugu Inguti, kwa sababu ya time. Nafikiri tutataja tu sharti tatu. Tutataja tu tatu tu, ziko nyingi lakini tutasema tatu. Ya kwanza, lazima mtu awe, sharti ndio swala ikubalike, lazima awe yeye ni Muislamu. Ni kama somu. Somu pia mtu mwingine za kusaidiana sisi kufunga, lakini somu yake haitakubaliwi mbele Allah mpaka awe ampiga shahada, kwa sababu shahada ndio ya kwanza. Ya pili ni kuweza kuwa mtu yuko tahara. Ile kwa kuwa mtu yuko tahara, kisha pale mahali ambapo kwamba anaswalia pako tahara. Kwa hivyo utakuta kwa wale ambao kwamba waliswali juzi, utakuta yote matatu yalikuwa hayatimiza. Kwa yakini itakuwa kuyatimiza. Kwa sababu Muislamu kupatikana tahara ni kwa kuwa anapokwenda chooni apate kama amekojoa, aoshe mwiko kwa maji. Na vile vile ikiwa ameenda haja kubwa pia aoge kwa maji. Kwa hivyo ikiwa hilo likupatikana ni mambo na tishu, inakuwa tahara hakuna. Kwa hivyo hilo ni jambo, na pia awe na udhu. Naam. Lazima uwe na udhu pia. Kuna tahara ile kwa una uchafu wa mkojo na nini, kisha kuna kutawadha. Na bila shaka kwa bahati mbaya hawakuwatawadhisha. Hiyo ndio shida kubwa ambayo kama imetokea, lakini tutawasamehe. Wajua wengine ukiwa na njaa, dada Fatma, mtu uteleza. Shaka kiteleza kwa sababu ya njaa, unamwangaliaga na unasema Mungu atamuongoza. Mungu amuongoze na sisi. Ni njaa. Naam. Njaa ni mbaya. Naam, mtazamaji, unatazama kipindi cha An-Nashid. Inshallah tutaenda katika mapumziko mafupi, lakini kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika kurasa yetu ya Facebook ambayo ni @annashidy254, na mimi napatikana kama @officialrazaki. Mwenzangu ukhti Fatma Yakub anafahamika kama Fatli Arabella kwenye Facebook. Inshallah tunaendelea na kipindi, na ukirejea tutakuwa tunakuambia mada ambayo tunajadili leo hii, kwa hivyo usiende mbali. Y254. Imagine. Mentum is the game. Daishu is the naive.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuarejea katika kipindi cha An-Nashid kiletwa nami Abdulrazak Ingutia na ukhti Fatma Yakub. Mgeni wetu leo akiwa ni Sheikh Hassan Kenyomari. Na leo tunazungumzia mada ya 13 la mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila zake na jinsi utakavyoweza kuzipata inshallah, na pia waweza kutuliza maswali katika mitandao yetu ya kijamii na inshallah tutajibu kadri ya uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Na Fatma, unajua tuko katika 10 la mwisho na watu wengi hawajui 10 la mwisho tunafaa kufanya nini. Sasa leo Sheikh ningependa kuuliza 10 la mwisho Muislamu anafaa kufanya nini, kwa sababu ni 10 ambao tunasikia ina Lailatul Qadr. Nyo Lailatul Qadr watu wengi hawajui inaanguka tarehe ngapi. Sasa leo nakupa fursa utuambie 10 la mwisho tunafaa kufanya nini ndio ili tuweze ku witness you the night of power. Shukrani sana mpendwa mtazamaji. Na leo nilikuwa mimi ni khatibu katika msikiti wa Kayaba, Masjid Quba pale Kayaba Industrialia, na kwa hakika nikiwa juu ya mimbar I was so emotional kwa sababu msikiti ulikuwa umejaa wazee. Msikiti ulikuwa umejaa wazee sana, na kwa hakika hili ni jambo ambalo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi watatu na watazamaji wote, Mungu atufikishe miaka kama ya 70-80 tukiwa ndani ya ibada. Hiyo kitu ilinifanya nifikirie sana, sababu vijana wengi siku hizi hawafuati dini. Kumi la mwisho, dada Fatma na ndugu Abdulrazak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia ayaman madudat, ni siku za kuhesabika, yani zinahesabika 1, 2, 3. Watu wengine Ramadhani kianza wawakali, wanahuzunika, kuna wengine huchukua mpaka break. You know people, sometimes people take break of Islam. Utasema mtu chukua break vipi katika Islam? Utakuta inchi za watu wa matajiri, sita kuzitaja hizo inchi za julikana, ikiingia Ramadhani ile tarehe 28 ya Shaban, ule mtu usafiri akenda zake Marekani, akenda zake Uswizi, akenda zake Britain, aepuke ale starehe, akirudi arudi Ramadhani kisha iwarudi aleidi kule ndio arudi. Sasa huwa ameepuka, kwa sababu yasemekana mtu ule yuko mjini ndio ufunga. Kuna watu wako hivyo na ni wengi duniani, Mungu wasamehe watu kama hao. Lakini watu kama hao nakuta baadaye hawalipi, wanatoa fidia. Allah ametuambia kwenye Qur'an, wa antasumu khairul lakum, mkifunga Ramadhan ni bora kwenu nyinyi. Ndugu Abdulrazak na dada Fatma na mimi, hakuna mtu kama si mgonjwa duniani. Kila binadamu ana maradhi. Binadamu yote kimuona ana minyoo tumboni. Hakuna binadamu hata mmoja hana bakteria, hana minyoo. Unakuta tukifunga Ramadhan huwa inatusaidia. Kuna watu ambao kwamba kama si mwezi wa Ramadhan, jamaa aweza toa bomu hapa tukakimbia sote. Tena nyama za kimya shanga nini? Kwa sababu tumbo lichafu. Lakini Ramadhan ikija, hata ukatoa upepo, watu watajua kama utoa upepo kwa sababu hakuna chochote. Kwa hivyo ukiwa tumefunga, faida kubwa ni kwa kuwa minyoo tumbo letu sasa digestion ina digest ile minyoo na yale mafuta tukienda haja, ndio unaona sangine ukienda haja ukimefunga unaona kitu kama mafuta kwenye choo, huwa ni yale mafuta yamesagwa yanatoka, minyoo inasagwa. Kwa hivyo ni faida kubwa ya Ramadhani. Kwa hivyo tuage, tunaomba Mungu Ramadhani ifike. Sasa tukirudi katika 10 la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema awwaluhu rahma, mwanzo wa Ramadhani rahma, wa awsatuhu maghfira, na katikati yake ni msamaha, wa akhiru itqu minan nar, na mwisho wa Ramadhan ni kuachwa na moto. Hakuna mtu aogopi moto. Hata moto wa duniani, wewe mwambie mtu gusa stima, na sio moto, ile shock aiogopa. Je, moto wenyewe? Kwa hivyo hili ni 10 la rahma, 10 la kusamehewa madhambi, na 10 la kuachwa na moto. Hii ndio 10 bora zaidi. Lakini sasa nafikiri dada Fatma baada ya kueleza watu ndio 10 la kuachwa na moto, nafikiri itakuwa sasa ni nini chafaa kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo nafikiri nitawachanyia wawili mpate kuangalia swali limeelekezwa vipi, ndio tusonge mbele. Pia Abdulrazak wiki iliyopita kuna aliuliza, anasema yeye angependa kuuliza, ako na familia wanaishi Alaska. Na kule Alaska wako katika mwezi 6 ambapo kunakuwa na jua, hakuna giza. Na pia kuna mwezi 6 zingine wanakuwa na giza, hakuna jua. Sasa anauliza wao wakiishi pale, wanafaa kuangalia vipi? Wanafaa kujua wakati gani wanafaa kuvunja somo yao na wakati gani suhuri inaanza, kwa sababu kama jua inawaka usiku na mchana, wanaangalia vipi? Hilo ni swali muhimu sana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitwambia taratukum ala almahajjati albaydha. Nimewaacha katika njia iliyokuwa nyeupe.
Wajua kuna baadhi ya watu ni washenzi sana, na watu ambao kama wanachezea watu akili. Wanakwambia kama kwa mfano katika kuangalia mwezi, sisi bwana tutafuata mwezi wa kimataifa. Huyu mtu ni mrongo na ni mjinga. Ni mtu ambaye anajifanya ni kama ametoka class 1 akaacha shule. Mtu yote anajua Kenya peke yake Nairobi tukifuturu 6:30 Lamu wanafuturu 6:20 ama hata 6:10 no. Kulingana na jua vile linapeleka. Alafu unakuta ikiwa tuko Kenya saa moja saizi Washington DC sisi tuko saa 10 ya mchana. Labda inchi fulani ni saa 10 ya usiku. Sasa ukituambia mwezi wa kimataifa, wewe unafanya watu wajinga na unadhirisha ujinga wako. Vile vile katika kufunga, nilitoka hapa Ramadhan miaka 6 nyuma nikaalikwa kwenda UK. Nilikuwa nimeenda consultancy na uwazana safari sana kwa sababu mpero mtazamaji nimesafiri nchi 33, na ndio watu wengi wananiambia mbona hizi story unazipata, mimi nimetembea 33 countries. Sasa nikasema wacha nifunge hapa Kenya, nilitoka nimefunga. Alafu na hii na watu wa tahadhari kwa wale Waislamu ambao juzi naenda na ndege Lamu. Alafu naona jamaa yuala. Sasa ngamuuza mbona wala? Akaambia bwana ninafunga 45 minutes bwana. Wallahi ile wiki ingine Garissa ni only 20 minutes. Jamaa anapiga lunch bwana. Biryani papa na muza ndugu yangu. Anambia mimi nimefunga bwana. Wajua wallahi tuache kuchezea dini Allah. Sheikh tufungeni. Sasa nilipotoka hapa nikaingia UK. Kufika UK ndugu yangu nasikia njaa kweli kweli. Time difference. Na baada ya time difference kule ulikuwa unafunga 15 hours. Haki ya Mungu sikuona saumu ngumu kama hiyo maishani. Ndio nilikuja kuelewa dini. Sasa wale watu wa kule kama UK hawa wana bahati watafunga hizo 15 hours. Sababu jua laja lachomoza na late. Kisha kuna watu wengine duniani ufunga masaa labda 5 ama 6. Wako pia kuna nchi jua la chomoza baada ya 6 hours limezama, ni bahati yao. Sasa mimi kwanza natafuta hizo inchi ndio niwe ambassador, naomba serikali inifanye ambassador ndizi kama hizo. Ikiingia tu Ramadhan kwa naingizo inchi, ikisha narudi. Hiyo ni fadhila ya Allah. No. Allah amekuruhusu. Lakini inchi ambazo kwamba sasa jua linaenda continuous ama usiku continuous, sasa hiyo ni ulama wa inchi kama hizo wanafaa kuja na fatwa. Wale ulama wapangie wale watu vipi watafungua, kwa sababu huwezi funga 24 hours. Kweli kabisa. Mtume Muhammad SAW alikatazwa hilo. Allah kaambia tulimwachia ndugu yako Nabii Allah Idris na Nuh. Tulikuwa kifunga hivyo, leo anafunga kesho. Lakini sisi Waislamu lazima tufunge na tufungue. Nabii Allah Isa pia alifunga 40 days usiku na mchana. Yesu. Lakini ndio Allah anasema kwenye Qur'an, ya ayuha alladhina amanu, enye mkomba mmeamini, kutiba alaykum siyam, mefaradhiwa kufunga kama kutiba alladhina min qablikum, kama mefaradhiwa alikuwa kabla yetu. Lakini sasa sisi Waislamu lazima tufungue na tufunge. Hivyo dada Fatma, hao ni ulama wao, wataangalia ile nchi ya karibu. Sababu kuna nchi karibu, ile ya jirani, watafuta time ya nchi jirani. Na wanaruhusiwa. Naam Sheikh, nina swali lakini kwanza kuna ndugu mmoja anaitwa Jamal Bahati Musyoki, anasema ulimswalisha leo katika msikiti wa Kayaba, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbe si msikiti wa Kayaba. Na yeye anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndio anasema napendezwa sana na show nikiwa matu, salimia Sheikh Hassan Kinywa na dadangu Fatma Ramadan Karim na saumu makbul. Shukran sana ndugu Jamal. Hakuwa na swali lakini swali langu ni hili Sheikh. Ukiangalia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mwaka, ni wakati ambao misikiti mingi sana washaanza kufikia mwisho wa Qur'ani katika kusoma katika swala ya tarawih. Na kuna wengine ambao hata mashallah labda wameshamaliza. Na utapata watu wengi sana wakati huo hawaendi msikitini, wanasema tarawih imeisha, Qur'ani tushamaliza. Wengine wanasusia kwenda katika sala kama hizo na pia wanazembea katika ibada. Sheikh, watu kama hao unaweza kuwapatia changamoto gani ama motisha gani ili waweze kupata fadhila za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam, shukran sana ndugu Abdulrazak. Hakuna hasara kubwa na ugonjwa mkubwa kama ujinga. Ujinga ni mbaya sana. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Qur'an al-Karim, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Siku zote dakika za mwisho mwisho ni bora kuliko za mwanzo. Nitakupa mfano. Lau mtu anakupatia
anakupatia chapati, nyama, maziwa, alafu mwisho wa safari yako anakupatia chakula kibaya, mtakosana. Afadhali akutese, mwisho akupe maisha ya raha. Hivyo ndio kuna kuaga. Mm-hmm. Kwa hivyo siku zote maisha ya mwisho yanazingatiwa kuliko maisha mm-hmm. ya mwanzo. Mm-hmm. Hata mimi na wewe ndugu Abdulrazak ni watu ambao kwamba damu zetu zachemka sana. Mm-hmm. Unakuta mwiko wetu ufanya kazi vizuri sana, kukoroga mm-hmm. na mambo mengine. Mm-hmm. Itafika siku mwiko uweze kufanya kazi. Mm-hmm. Nafikiri leo lugha yangu. Mm-hmm. Siku hiyo sasa ndio tutaanza kudumi msikitini kuomba Mungu sasa kulia. Mm-hmm. Mungu akitusamea wakati huo ni bora kuliko usamewe sasa alafu huko mbele uwe mbaya. Mm-hmm. Kwa sababu mtu uangalio pale alipokufa ibada yake ni gani. Mm-hmm. Kwa hivyo natoa nasaha kwa Waislamu, huu ndio wakati wa kujifunga kibwebwe. Kibwebwe. Naam. Shukrani sana. Mm-hmm. Naona jamaa amejikaza Kiswahili. Kujifunga kibwebwe ni sasa, mpendwa mtazamaji, hizi siku za mwisho za Ramadhani ndio siku muhimu sana na ambazo mtume wetu Muhammad SAW alikuwa anakaa itikafu. Mm-hmm. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wake alikaa itikafu kutoka tarehe 21 mpaka siku ya Eid akatoka. Mm-hmm. Katika sharti za itikafu hakuna kutoka nje isipokuwa kwa dharura. Mm-hmm. Hakuna kuzua mboyo upumbavu. Mm-hmm. Hakuna kujamiiana na mke wako. Mm-hmm. Hata mwiko ukisimama unangojea utapika siku ya Eid. Mm-hmm. Kwa hivyo unakuta itikafu ni muhimu sana. Kwa hivyo watu wanafaa waanze kujiweka itikafu kutoka kesho, wale wenye uwezo. Mm-hmm. Lakini kama umeandikwa kazi dada Fatuma na ndugu Abdulrazak, mtu sikuwakose wiki ijayo kwenye kipindi mtuambia tutuko itikafu. Kama hujapewa ruhusa ni boss, hakuna. Na mimi nawaambia maboss, itikafu si lazima. Kwa hivyo mtu akwambia ni lazima, mwambie hakuna. Na kama unataka kwenda, shauri yako, kwenda hakuna kazi. Nah. Yaani ninalosema ndugu, tusijifanye dini yetu ni ngumu. Mm-hmm. Mimi na wewe ambao tunafanya kazi, mm-hmm. tunaruhusiwa kukaa itikafu ile ya timing. Nah. Tulale msikitini usiku, asubuhi tunakuja kazini. Pia inaruhusiwa. No. Watoto wetu ambao kama wanarudi shule, na nasikitika sana kwa shule zafunguliwa ilitakana watoto tuweke itikafu leo misikitini. Mm-hmm. Wajue umuhimu wa itikafu. Lakini asubuhi uende shule. Mm-hmm. Na usiku pia msikitini tusiwashughulishe sana ili wapate kujua ile umuhimu wa itikafu. Kwa hivyo itikafu ni muhimu sana. No. Na unaifanya vipi? Siku zote faida, napatia Uislamu wote faida. Ukiingia msikitini siku yoyote, mwezi wowote, sema na waitu sunnatal itikafu. No. Utakuwa unapata thawabu ya kungoja itikafu, mm. ya itikafu na kungoja ya swala. Na. Kwa hivyo watu wengi wafanyi hawajui itikafu ni wakati wote. Kwa hivyo itikafu ile complete ndio mzuri zaidi. Lakini kama una uwezo, wewe usifanye. Jambo lingine, ikiwa unapanga kwenda itikafu wewe baba, hakikisha bibi yako na watoto wana chakula. Kwa sababu kuna misikiti kadhaa sita kuitaja hapa ina chakula kweli kweli. Naam. Mnajua misikiti ambayo iko Karen kule Pangani na kule Halingam, kwa sababu ni msikiti ya matajiri, huwa kuna chakula mzuri sana, kuku, mandi, biriani. Mm-hmm. Sasa jamaa kama sisi maskini ujieka itikafu pale sababu unataka kula chakula cha boss. Unajua kuna maboss ambao kama ni mabakhili sana, kabla Ramadhani hawezi kupa kitu. Lakini sababu ni msikitini lazima ule. Mm-hmm. Sasa wewe unaacha watoto na njaa, unakuja kula biriani na kuku hapa msikitini. Kama wewe unakuja msikitini na watoto wako hawana kitu, hauna itikafu. Yeah. Hata wale watu wa dawa, huwezi kwenda dawa kama familia iko sawa. Kwa hivyo itikafu ni muhimu sana. Na vile vile kujibidisha wakati wa usiku, mm-hmm. kuhakikisha mtu anaswali tarawih. Kwa sababu Mtume Muhammad SAW anasema man kama Ramadhan. Kuna manswama na kuna mankama. Manswama ni yule mwenye kufunga. Mankama ni alosimama usiku wa Ramadhan. Na kusimama usiku nini? Tarawih. Mtu akiswali tarawih siku zote lazima atapata Lailatul Qadr. Kwa hivyo inshallah tujibidiishe vijana, turudini msikitini, tujezeni msikiti kama siku za mwanzo inshallah, na Allah atatubarikia sana. Sasa kwa mtu akisali msikitini atapata Lailatul Qadr. Wale ambao wanatazama hawajui Lailatul Qadr na maanisha nini. Na mbona hiyo Lailatul Qadr iliitwa the night of power? Shukran sana. Wapendwa watazamaji, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba siku moja akieleza umuhimu wa Uislamu. Na unajua ikiwa huna imani afadhali mchanga kukuliko. Watu wengi wanauliza kivipi? Suratul Naba. Naam. Yasemaje mwisho? Ya laitani kuntu turaba. Siku ya kiyama kuna watu watamwambia Mungu, afadhali kama ungenifanya mchanga usiniumbe. Mm-hmm. Kama unaishi duniani kazi yako ni kuzini, kuiba, afadhali mchanga tunaukanyaga kukuliko wewe. Kwa hivyo jibidishe ubadilike. Yeah. Ukiwa na matope, nikaja hapa na matope nitamwambia Sheikh bwana usiingie TV leo una matope. Mm-hmm. Basi hawa matope ni bora kuliko ule mtu mlevi, ni bora kuliko ule mwizi, ni bora kuliko wale wauaji. Mm-hmm. Kwa hivyo mtu anataka ajikaze. Sabtu Muhammad SAW anaeleza maswahaba kuhusu Uislamu na pawa yake. Mm-hmm. Kwa nyinyi watu wema Mungu amewaeka. Wakaambia Rasulullah, wewe unatuambia hivyo na Nabii Allah Adam alishi zaidi ya miaka 1000. Mm-hmm. Nabii Allah Nuh zaidi ya miaka 1000. Mm-hmm. Mtume Muhammad SAW hakukaa muda mrefu, akasikia aya Allah akimwambia bismillahirrahmanirrahim,
inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alf shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Mtume Muhammad SAW alifurahi kwa hiyo aya mpaka meno yake alikuwa anatoa light kwa kufurahi. Masahaba kama mbona furahi ya Rasulullah, akaambia sasa tushawapita wengine. Allah anasema inna anzalnahu fi laylatil qadr, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'an katika usiku wenye cheo. Kwa hivyo dada Fatma, kwa nini we usiku wenye cheo? Ya kwanza kwa sababu umeshuka ndani yake Qur'an. Wama adraka ma laylatul qadri, na nini kimekujulisha wewe nini laylatul qadri? Laylatul qadri khairu min alf shahr. Lau dada Fatma, Allah anakuafikia kuiona laylatul qadri na kuipata, unaandikiwa thawabu za miezi 1000. Ndio naambia kwa Uislamu, hizi siku 10 za Ramadhan, hata wewe maskini toa shilingi 10, na kama huna nipigie simu mimi nitakupa ukatoe. Kila usiku wa Ramadhan utoe shilingi 10. Kuna watu siku hizi ukimpa shilingi 10 ama 20 kutukana. Juzi niliona jamaa mmoja hali yake ni mbaya sana, niomba nikatia mkono mfukoni bwana, sasa ile kutoka ni 10. Nilipompa 10 anifuata, wewe mzee mjinga wewe bwana, wewe mvaa tai na suti wanipa shilingi 10, shilingi 10 anua nini siku hizi? Mpaka naogopa kutoa shilingi 10. Kwa hivyo naambia watu, ukiogopa kutoa shilingi 10 tia kwenye kile kiboxi cha msikiti. Ikiwa utafikiwa utaandikiwa ulitoa shilingi 10 miaka 83.3. Pesa nyingi hizo ndugu yangu. Kwa hivyo letu kadri khairu alf shahr, huyu siku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kisha nini muhimu zaidi? Jibril alayhisalam alimpenda sana Mtume Muhammad SAW kuliko mtu yoyote yule, kuliko hata mitume wengine. Alikuwa na furaha akiwa na mtumi, wale malaika walikuwa wanamwambia ka tusalimie Muhammad rafiki yetu. Sasa siku Mtume Muhammad sasa anataka kufa, alilia sana Jibril. Akamuuliza kwa nini walia Rasulullah, asema kwa sababu Mungu ameniambia wewe ndio mtu wa mwisho kumletea wahi. Kwa hivyo Jibril hana kazi nyingine siku hizi. Hana. Lakini Mtume Muhammad sasa akampa furaha naye pia Jibril. Akaambia kuna siku moja utakuwa unashuka duniani pia wewe. Ndio Allah anasema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, malaika wote ushuka katika usiku wenye cheo, waruhu fiha, na Jibril pia yuko nao. Lakini vipi? Biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya mola wao. Salamun, usiku huo ni amani, hata matlaa alfajiri, mpaka kutokea alfajiri. Kwa hivyo huo ndio usiku mpendwa mtazamaji, na usiku huo uko katika kumi la mwisho zaidi kulingana na hadithi ya Sayyidina Aisha radhiallahu anha, uko katika kumi la mwisho la Ramadhan, na zaidi ni katika siku za witri 21, 23, 25, 27, 29. Shida kubwa ndugu Nguta na dada Fatma, vijana wa siku hizi wengi wanaweka kalenda nyumbani, wanaweka highlighter 21, 23, 25, 27, 29. Unaambia bwana 20 tarehe, ah mimi leo niko off bwana. Kesho mimi ndio nitakuwa mbele. Yaani ategea Lailatul Qadr. Na ndio unaona siku hizi hatuelewani mwezi ni lini. Kweli. Sasa hiyo ni hikma, Allah ametuchanganya sote, hatusijue mwezi ndio tusifanye mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi naomba Waislamu kutoka leo, jikaze hizi siku 10, kama msikitini kama una kazi, na ujikaze kuepuka mambo maovu upate Lailatul Qadr inshallah. Ramadhani ikianza, kumi ya kwanza tu hawachukuli ile serious. Niko na rafiki yangu juzi nazungumza naye, mzoni daktari anasema mimi yangu kwanza ni kurelax. Lakini kumi ya mwisho niko msikitini nalia. Anasema kumi ya mwisho sisi acheni pite hiyo. Sasa ningependa kuuliza, Ramadhani ya mtu kama huyo, kumi ya kwanza kwa relax mode, ya pili pia ni hivyo hivyo, lakini ile ya mwisho amejitolea 100% kwa msikitini, analia, anasoma Qur'an kila kitu, inakuwa vipi Ramadhani ya mtu kama yule? Unajua dada wajua dada Fatma, dini watu ichezea sana. Ndio Allah anasema wayamkuruna wayamkurullah. Wanafanya vitimbi na Mungu naye pia anafanya vitimbi. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kuna watu wanamfanyia Mungu kumghada naye anawahada. Nitakupatia mfano. Kuna watu ja misikitini. Misikiti mingi sana. Na end of observe ndugu. Wao kama ni ile swala ndefu ile inasolishwa na Qur'ani mzima. Wanakaa chini na wanapiga piga simu wana chat. Wakati mama anataka kusema Allahu Akbar kuruku, wanaruku naye haraka haraka. Hiyo ni makosa. Inatakana mtu kutoka mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho awe in the same mode.
Na vile vile katika maisha yetu, upendo wa Uislamu, tunataka tuwe watu wa imani mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo ni makosa anavyofanya, lakini Mungu atamsamehe. Unajua Mungu si athmani. Naam. Fatma mwenyewe amekasirika, lakini Mungu labda ashamsamehe huyo mtu. Naam. Naam. Naam, Sheikh, ningependa turejelee aya ya mwisho katika Suratul Qadr ambayo inasema salamun hiya hatta matla'il fajr. Naam, Sheikh, ningependa uifafanue na pia utaje zile ishara ambazo Muislamu anaweza kuzifahamu wakati anapotarajia usiku wa Lailatul Qadr باذن الله. Naam. Usiku huo watazamaji huwa ni siku very calm. Na mara nyingi sana tangu wakati wa mababu zetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa wanatuambia usiku huo mara nyingi lazima Allah ateremshe kamvua kidogo. Siku hizi kuna mvua, sasa huwezi jua. Lakini wakati wa zamani utakuta Lailatul Qadri, kama Garissa labda kuna jua saa hizi ya Mombasa, utakuta usiku huo lazima kumwagike angalau kijivua kidogo. Lazima mara nyingi sana. Jambo la pili, utakuta wewe roho yako imekuwa na amani sana. Na lao utakuwa uko ndani ya swala wakati huo, utakuta wewe mwenyewe kuna mambo utaona ambayo kamba si ya kawaida, yani ya kupeleka mbele ya Allah. Hizo ndio dalili tatu kubwa zaidi, ndugu Ingutia. Lakini wengine ukwambia sijui kuna mwangaza fulani utokea, hiyo ni maneno tu. Hata siko waliona zile njiwa nyeupe tatu. Njiwa ya msikiliza mimi, unajua wanapata ile habari za kupotosha. Hizo ni myths. Kuna mwingine anasema sijui unakutana na kitu nyeupe kubwa. Sasa unaona, sasa watu wanakuwa na perception nikitembea pale nitakutana na kitu kama hiyo, umeona? Hiyo ni myths. Lakini wanaokwenda Saudi Arabia hasa wakawa na swali haram ama wanaswali katika Madina Tumunawara, mara nyingi dalili hizo nazitaja uziona. Dalili ya kwanza, utakuta watu wengi siku huo ulia sana. Watu wengi ulia. Yani ukiingia kama msikiti utakuta watu ulia. Unajua kwa nini wanalia? Jambo la pili ni ile khushu inakuja. Jambo la pili ni hiyo kupatikana utulivu ambao kwamba hauko kawaida. Na jambo la tatu ni kivua fulani. Kuna kijivua fulani umwaika. Yani ni alama ambazo kwamba ziko tumeziobserve. Naam, kuna watu ambao husema kuwa Lailatul Qadr sio eti kila mtu ana uwezo wa kuupata, eti lazima imani yako iwe katika daraja ya juu sana ili uweze kupata usiku wa Lailatul Qadr. Sheikh, ningependa ufafanue, je, ni kweli ama vipi Sheikh? Kitu Mtume Muhammad SAW alisema kuna watu wanne ambao kwamba wananyimwa mambo mengi katika dini. Hata yule Lailatul Qadr utanyimwa tu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhalim. Mtu wa kwanza ni mtu ambao kwamba hana radhi za wazazi wawili. Ikiwa kuna mtu ananitazama leo na wewe ni katika watu wale unakula mshahara KBC hapa ama unakula mshahara ofisini, ukipewa mshahara unakula pesa yote, mama anataabika nyumbani hana viatu, wewe ni mtu kazi bure. Inatakana mshahara wako wa kwanza, ukipewa mshahara kwanza kabla ya kula mama pap na babako. Na hata kama uwapelekei mama na baba pesa, basi uwe wanakupenda, na ukiwakosea mnasikizana. Nasikiaga radio zingine mtu anasema mimi mamangu miaka 12 sijazungumza naye, tulikosana, chana naye. Wewe umelaaniwa. Na si mimi nakwambia, ni Allah. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba hana radhi za wazazi wake haezi ona Lailatul Qadr. Mtu wa pili ni mudhminul khamr. Mtu ambaye kwamba ni addict wa pombe. Sasa ndugu Ingutia, Mungu si dhalim. Kwa nini amfanye mlevi apate Lailatul Qadr? Wewe umpiga maji, Mungu atakujaliaje ile Lailatul Qadr? Hutaiona, hata kama itapita utaipata. Mtu wa tatu ni kati urahim. Mtu alokata uzazi. Kuna watu wengine hasa watu wa Nairobi ndio tuna balaa hizi. Unakuja Nairobi wewe, maisha yako mazuri, unabadilisha simu, hakuna mtu anajionyesha wapi. Sababu uko sawa wewe, unasema mimi naishi Lavington, naishi Karen. Wewe watu wajue babako nani, mako nani, ndugu yako nani. Wewe hauwezi ona Lailatul Qadr. Lazima uunge jamaa zako. Na wala tuambia mtu kifa usije kaburini yangu. Unajua kuna watu wengine ukikosa naye kidogo ambaye usije kaburini. Mimi mtu akaniambia usije kaburini, ndio naaga mtu wa kwanza kuja kaburini kukuombea. Na nimeenda mara karibu 30. Kwa hivyo ukiamwona mtu usije kaburini, kwenda. Hakuna kitafanyika. Mtu wa nne ambaye kwamba hatapata Lailatul Qadr ni mtu ambaye kama amekosana ndugu yake Muislamu na amepata fursa ya kusameheana na hakusameheana. Kwa hivyo tunaomba Waislamu, kama kuna mtu mmekosana naye leo saa hizi, mpigie simu umuombe msamaha. Na saa nyingine kuna watu wapumbavu anakukosea na hata kuomba msamaha, mpigie, mwambie nimekusamehe. Kabisa, wewe mpigie bwana Ali Muhammad, ulinitukana matusi makubwa sana, mimi nimekusamehe na wewe ndugu yangu. Wallahi utaona Lailatul Qadr. Kwa hivyo watu wanne ndio wataiona. Lakini ukiepuka hayo utaiona Lailatul Qadr inshallah. Na mtu ambaye ni tariku sala.
Ndugu Nguti hata alikuswala za wana litu kadri. Naam. Wajua hakutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wacha kuongeza watu ambao Mtume hakuongeza. Wajua tarikuswala Ndugu Nguti ya. Naam. Mimi ya msikitini kitu wa mwaida kama leo, wale walikuwa Masjid Kayaba, nakumbuka nimelia sana leo. Mm-hmm. Sikulia kwa kupenda, ni ile emotion. Wajua mm-hmm. Ndugu Nguti ya, uno na nidhihaka. Mm-hmm. Kuna mtu, wallahi, aomba kuswali hawezi. Mm-hmm. Kweli, saizi amekaa, kuna adhiniwa, mm-hmm. ataka kutoka, shetani amempiga nyundo, misumari kwenye kile kiti. Mm-hmm. Anasikia matako ni mazito sana kuyainua hapa. Hapana. Mm-hmm. Anasikia adhani alfajiri, anasikia usingizi ni mtamu. Mm-hmm. Shetani ukojolea mtu sikio. Mtume Muhammad sasa alituambia mwenyewe, mm-hmm. shetani ukojolea mtu. Na. Kojolea mtu wasikiole mkojo wake mtamu, kichwa utaki kukiinua kichwa ni shetani ukojolea. Ndio naambiwa alfajiri kifika sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo ndugu Nguti, mimi na wewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuswali tuseme alhamdulillah. Ndiyo mimi kila nikitoa mawaidha msikitini naambia watu walikuwa pale msikitini sema alhamdulillah, kwa sababu watu wangapi wako hospitali leo hawezi kuja msikitini. Mm. Watu wangapi anataka kuja ana nguvu zake lakini shetani amemzuia. No. Kwa hivyo ni neema ya Allah. Kwa hivyo huyo mtu amevunjika vunjika amwambia Mungu mimi kosa kuswali kwa sababu ya shetani lakini nisamehe ya Rabbi, Mungu atamsamehe tu. Mm. Na ataiona. Mm-hmm. Naam, lakini ni muhimu sana. Mm-hmm. Kuswali, swala ni nguzo kubwa katika dini ya Kiislamu. Mm-hmm. Sasa ningependa kuuliza na wale wanawake pengine ako katika siku zake. Mm. Na angependa kwa yani afanye ibada yake katika hiyo siku ile Lailatul Qadr, anafanya vipi mwanamke kama yule? Dada Fatma, mwanamke ambaye kwamba yuko na siku katika siku zake, mm-hmm. Siku zote anaruhusiwa kufanya ibada. Mm-hmm. Kitu tu hataruhusiwa ni kuswali. Mm-hmm. Lakini anafaa kuvuta tasbihi yake, kusoma Qur'ani yake bila kuishika. Mm-hmm. Kwa wale ambao kwamba husoma Qur'an. Naam. Ndio nataka na mtu awe na ada fulani, ndio ule mmoja sema ala kasirun indallah, yani kila mtu lazima awe na siri yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alete tasbih, amuombe Mungu na ataipata ile al-Qadr, kwa sababu Mwenyezi Mungu si dhalim. Mm-hmm. Hawezi mpa mwanamke siku zake alafu ile al-Qadr asimpatie thawabu. Mm-hmm. Hiyo ni maombi ya Allah. Mm-hmm. Na anaruhusiwa kufunga, anaruhusiwa kufanya ibada. Naam. Mume wake akiamka tahajjud yake kando, mm-hmm. avute tasbih yake na ataipata. Na dua kubwa. Naam. Bila sahau, Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anna. Allahumma e Mola, innaka afuun, hakika wewe wapenda kusamehe, tuhibbu al-afwa, wapenda kusamehe, fa'fu anna, tusamehe sisi. Na ukiwasoma peke yako sema fa'fu anni, inaruhusiwa. Kwa hivyo hiyo ndio dua aliyomfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake Aisha. Na mtu hawezi mdanganya mke wake, isipokuwa sisi wa Roma siku hizi tuwadanganyaga, lakini wa zamani walikuwa wadanganyi wake zao. Kweli kabisa. Naam Sheikh, muda kidogo unatuacha, lakini ningependa kusoma moja katika jumbe ambazo tumpata katika kurasa yetu ya Facebook. Jina lake hajalisema, lakini yuaitwa kwenye Facebook Smadi. Anasema hi, nilisilimishwa lakini sikupewa vazi lolote la Kiislamu, na sijatoka katika familia inayojiweza, na pia katika saumu hii naumia kwa sababu ya kufuturu. Nadhani anataka ushauri Sheikh. Namuomba mtu kama huyu na Muislamu yote ambaye kwamba ana matatizo ya kidini aingie tu katika Google, alafu aandike Dr. Hassan Kenyo Omari. Aingie tu Google, andika Dr. Hassan Kenyo Omari, utapata details zangu zote, contact, offices kwa wapi, uweze kuwasilia nami na tutahakikisha kwa kuwa umepata angalau kanzu. Ningesema hivi sikila mtu aje, itakuwa nikasa kupeana kanzu kwenye nzima, lakini kama huyo anipate pale na niambie, mimi ndio nilipiga simu pale kwenye Y254, na inshallah tutamtafutia kanzu, na vile vile ikiwa ana shida ya iftar pia tutafanya mpango apate iftari yake huyo. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri niambie nani, wasijua kutoka 50 alafu ikawa ni tabu sasa. Kwa hivyo akiingia tu Google, mtu aandike Dr. Hassan Kenyo Omari, atapata details zangu zote. Naam Fatuma, sijui una lipi la kuongeza kwa ufupi. Mimi nimefurahi sana kwa sababu nimejifunza mengi siku ile ya Lailatul Qadr. Kuna wanawake ambao hawakuwa najua ni kufanya ibada. Kwa sababu unapata wanawake wengi ikifika hiyo siku ile ya Lailatul Qadr analala tu afanye hizo soma Qur'ani, kwa sababu kuna wale watu pengine wamemwambia hufai kusoma Qur'ani ukiwa katika siku zako za mwezi. Na pia nimefurahi kwa sababu kuna wale pengine Eid inafika karibuni. Sasa hivi unapata pengine mingi katika siku zake anakosa kwenda msikitini kwa sababu ya ile udhura nimepata. Lakini sasa hivi anajua anaweza akaenda kaketi pale akasikia mawaidha lakini asisali. Sasa hiyo nimefurahi, nimejifunza. Na pia hiyo siku ile Lailatul Qadr, kwa wale ambao pengine walikuwa relax mode kumi ya kwanza kumi ya pili, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Hiyo kumi ya mwisho tujibidishe, kwa sababu huwezi ukajua. Mwenyezi Mungu ndio msiri, yeye anajua hii Ramadhani anapatia watu reward vipi. Pengine wewe hii yako ya mwisho utaifunga vizuri sana kuliko ile unayofunga kumi ya kwanza kumi ya pili, na pia ukapata fadhila vile vile. Kwa hivyo kama Waislamu usiache, kwa sababu sisi mimi kumi ya kwanza sikufanya vizuri, ya pili kwa hivyo acha niache hii. Hapana, it's never too late
kuanza tena. Naam, Sheikh, mimi ningependa utupatie kauli lako la mwisho kuhusiana na hili kumi la mwisho na pia inshallah mawaidha ambayo ungependa kuacha Waislamu nayo. Kwanza mimi nashukuru sana, nashukuru nyinyi na vile vile ndugu Fadhil, na vile vile nashukuru sana usimamizi wa KBC kwa kuweza kutupatia fursa kuja hapa. Lakini kwa ndugu zetu ambao kama ni Waislamu, napatia nasaha tano. Nasaha ya kwanza, ili upate Lailatul Qadri kutoka leo, swali isha msikitini na uswali vile vile swalatu tarawih. Na hata kama kuna dharura kuswalia nyumbani, basi hakikisha umeswali na familia yako swalatu isha na tarawih, na vile vile uhakikisha umeamka usiku swali tahajjud na swalatu witri. La kwanza. La pili, kile ukienda msikitini beba hata kama shilingi 10, 100, 20, 1000, kama mimi ni bebe 1000. Mimi na wewe wala mkao tuna mshahara mkubwa tubebe shilingi 1000 kila siku katika hizo siku 10 tupatie maskini ama tutie katika msikiti kusaidia msikiti. Jambo la tatu, kama tumekosana mtu yote tumuombe msamaha. Jambo la nne, kila mmoja kama amekosana na wazazi wake awaombe msamaha wazazi wake, ni jambo la muhimu sana. Na jambo la tano ni mtu ambaye ana uraibu wote, bangi, sigara, pombe, drugs, cocaine, uziwache kabisa na Mungu atakubarikia sana na utapata Lailatul Qadri kwa salama inshallah. Moja tu kabla hatujamalizia, ukhti Fatma alitaja kuwa msikiti wa jamii tayari washaanza kufanya mikakati ya kutoa zakatul fitri. No. Na labda kuna mtu ambaye angependa kutoa zakatul fitri wakati kama huu. Ningependa kidogo utaje kwa ufupi kabisa hukumu za kutoa zakatul fitri, wakati ambao unafaa na wakati ambao haufai, na kiwango pia inshallah. Na mpendwa mtazamaji, zakatul fitri ni muhimu sana. Mtume Muhammad SAW anasema mwenye kufunga Ramadhani kisha hakutoa zakatul fitri, ile saumu yake inaninginia baina ya ardhi na mbingu, haiendi mahali. Kwa hivyo zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu aliyofunga. Hata mtoto mdogo alizaliwa siku ile kabla ya mwezi kuonekana wa Eid, lazima tolewe zakatul fitri. Zakatul fitri ni nini? Unatoa angalau wanazuoni wanasema around 2.25 kilograms. 2.25 kilograms, na unatoa chakula ambacho kama ni cha mjini pale, kama mchele, ngano, hizo ndio zinatolewa katika zaka. Ulama wengine wanasema unaweza toa unga, kwa sababu zamani kulikuwa unapatia mtu ngano kisha anaenda kuisaga. Siku hizi sasa ukimpatia unga wa ngano unamsaidia, sababu tayari ushasaga unakwenda kupika tu. Na inatakana zakatul fitri wakati wake asawa sunna ni pale mwezi umeonekana, mpaka kuswaliwa salatul Eid. Hiyo ndio sunna kabisa. Lakini kurahisisha mambo, ndio kufanya kazi kwa rahisi, unaweza toa kutoka sasa. Na kuna taasisi nyingi sana ambazo kama zinapokea zakatul fitri nyingi sana, kwa hivyo mtu anaweza kutoa zifikie wale ambao kama zinafaa kuwafikia. Lakini muhimu zaidi kupatia wale ambao kama unawajua, wale wa karibu yako. Naam. Naam. Shukran sana Sheikh. Mimi sina la kuongezea isipokuwa kwanza kuwashukuru watu ambao mmeweza kutazama kipindi cha Anashid leo hii. Kama vile Luqman ametutumia ujumbe akisema kuwa Sheikh wewe unatoka katika sehemu moja, na anasema asalamu alaykum Sheikh, he's from our village. Mashallah, alhamdulillah, tunashukuru. Which village is that? Mashallah. Alafu pia kuna ani Luqman kweli peke yake ndiye ameweza kutoa ujumbe kama huo. Na pia Aisha Jama, shukrani sana kwa kutazama kipindi. Na pia kwa yule ambaye umetazama lakini hujatuma ujumbe, shukrani sana pia kwa kutazama. Kwa niaba ya ndugu Fadhili ambaye ni director wetu pamoja na fundi wa mitambo kule juu, sitaweza kutaja majina yao yote, na pia ambao wako katika kamera, tunawashukuru wote katika kutazama kipindi chetu cha An-Nashid, na inshallah tukutane Ijumaa ijayo panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.